Yo siku Sunday nikikuja hapa asubuhi. Yes. Nilikuwa nimetoka kwa mwanaume ndio kufanyia testimony. Hallelujah. Oh. Siku ile nilikuombea. Eh. Ulikuwa umetoka kwa mjamaa. Eh. Hai. Yeah, yeah. Mimi niko na miaka 18. Uko na miaka 18 wewe? Yeah. Ndio malaa na mwanamume wangapi? Almost 1000. 1000. Ngoja, umelala na wangapi? Almost 1000. 1000. Yeah. Give me the story. Kwa ajili ya mtoto huyo. Inueni mikono tu. Baba tunamwekelea mikono ishara ya kwamba ako free Mungu wa mbinguni. Neema yako na rehema itoshe. Utukufu wako uonekane kwake. Ninavunja kila anga ya kipepo na kumweka huru. In the name of Jesus. Siku anataka kwenda kulala kwa mwanaume tena juu siku ana mahali pa kuenda. Yes. In fact siku ana pesa. So after umeniombea nikaenda nikapanga pale kwa lift line. Nikamwambia Mungu kama Jeremiah ameniombea najua nitaenda nifanyikiwe. Ushaienda mahali, yani unatoka ni kama unatoka kwa nyumba, uji kwenye unaenda, yes. You don't have money. Yes. So nikatoka tu nikaenda stage ya Kayole. Nikasimama like 10 minutes there. Mama mwingine akatokelezea tu akanambia mtoto uko na shida? Ah, nikajifanya siko sina shida. Ah, nikatembea kidogo, nikaenda kwa e-bridge yenye kwa hapa chini. Yes. Nikajisimamisha hapo. Sasa nikauliza Mungu sawa. Mimi kwenye nimesimama hapa ndo nitasimama. Sitaki tena kulala kwa mwanaume tena. Yes. Mama mwingine akapita na gari akasimamisha. Kanuza mrembo habari nikamwambia mzuri kuna shida? Nikamwambia hakuna shida. Akanambia ingia kwa gari. Nikaingia. Tukaenda kwake nikamuelezea. Akanipatia kazi. Nikapata hiyo siku Sunday. Na mjuane? Atujuani? My God. Na mjuane? Atujuani? Akasimama na gari. Akasimama tu na gari. Akakuita mrembo. Eh. Ingia kwa gari. Eh. Na ukaingia. Yeah. Baka kwake. Eh. Nikaka Sunday nikakula. Monday akaniambia nakupeleka kazi. Nikaenda nikaingia kazi. Alikuwa na hoteli yake. Mhm. Nimeenda nimefanya like nilitoka hapa October. Ara Yesu kile kile nakumbuka ni testimony. Yeah, testimony is very powerful. Nimefanya October, November, December. Nimefanya job. For now niko sawa na next week naenda kufungua kazi yangu. Ngoja kwanza. Na tangu siku hiyo haujaenda na mwanaume yote. Hata tu akiniambia mambo kwa barabara. Mbesta ki stories zako. Nasikia roho inachafuka. Nasikia tu, yani hata akinikaribia tu aniambie mambo mrembo. Yes. Unasikia roho inachafuka. Namwambia tu hao wenye umeona uko wote mimi ndo unaweza niambia mambo na nikikwambia mambo yangu utayaweza? Hauwezi? Yaani unamuuliza aje? Namuuliza nikikwambia mambo yangu utayaweza? Utayaweza kweli? So, aise niuliza kitu kingine tena. I wish angejua. Hawezi kuuliza kitu kingine? Hawezi, nikishamwambia tu hivyo nakutana namwambia hivyo. Namwambia nikikwambia mambo yangu utaweza? Wao anaume ni waoga. Eh? Sasa sasa hii hata mwanaume hizi nika hata wale wenye in fact kwanza siku niliombea simu ikapotea. Nikamwambia Mungu acha ipotee ndio hiyo ndio ilikuwa inanipoteza. Oh ipotee pamoja na conduct. Yeah. Ni malaika wa Bwana alichukua udhaifu. Mimi ningekuwa wewe ningesimama niseme kwa jina la Yesu. Kila udhaifu unaonitafuta kwa siri. Fanya hivi sema fire. So sasa unaweka kazi kwa ufupi ni kwamba tangu ni kuambe hiyo takataka ya umalaya iliisha. Iliisha kabisa. So. Mwanaume akikuongelesha unasikia a. Nasikia ni kama anachafuka roho ama. Una kama unachafuka roho. So from that day nili succeed in life. So nikapata pesa kidogo. So next week naenda kufungua biashara yangu nijiandike mimi mwenyewe. Wewe ujiandike wewe mwenyewe. Yes. Then after that ukishajiandika sasa nakupatia authority ya kupata bwana. Sasa upate. Nimesema upate bwana. Ni mimi naongea. Upate bwana ikifika December uwe na bwana. Ndio maana hizo nguvu sasa uko nazo za Roho Mtakatifu pamoja na hiyo hekima pamoja na hiyo bwana amekusaidia. Ukipata bwana utatunza ndoa, maisha itasonga, utakuja hapa na mtoto. Inua mkono sema bwana akiokoa. Bwana akiokoa. Anaokoa kabisa. Yaani uzuri wa Mungu akikupenda na kupenda kabisa. Akiamua kukuokoa anakuokoa kabisa.